bila ufa. Kwa hivyo haya maneno bwana tumeazoea au sio? Kwingineko, chuo cha kitaifa cha Mawego kimekata tiketi ya fainali ya netiboli baada ya kushinda chuo cha Matili mabao 26-17. Chuo cha Kitale pia wamo fainali baada ya kushinda chuo cha Mwala alama 23-16. Katika mashindano ya walio na changamoto, chuo cha Kisiwa ndio washindi katika soka. Kwa majina naitwa Mark Busena kutoka Shamerere National Polytechnic. Nyuma yangu hii ni timu ya Shamerere National Polytechnic, the SNE category, the HI. So we recognize today we have come here to showcase our talent, and you, as you have seen, we have emerged winners. Tumecheza na Nyangoma Secret Technical and Vocational College na tumewapiga 27-7. Tunajua tunaenda kupiga wote. Kuna Nyangoma bado, hao ndio tunaenda ku face next. Na tunajua tunaenda kuwamalizia kama vile tumefanya Secret. I am pleased to be here today at the Eldoret National Poly for our season 2 national ball games. With me is my special needs education team. We have brought our netballers and they are doing very well. What I want to say is that we do inclusive training. In our institution, we admit students with the challenges, and we know that they have skills and talents beyond what they can learn in class. So an institution, we have decided to expose them so that they can also participate in these games. And through this, we want to believe that some of them can even be admitted by other teams at the national level. We are an equal opportunity institution, and we provide every student with an opportunity to excel where their talent can be realized. My name is Madam Milka Uchieng. I train at St. Joseph Technical Institute for the Deaf. We have attended the national competition with the netball team, which is going to participate in the nationals. We actually grouped in a group of special needs. So we have 3 competitors, Sikri and Shamberere, which we are yet to play. They are prepared. They are ready because we've done quite a bit of training and they are very confident that they are going to lift the trophy. I'm Madam Florence Odak, coming from Sikri Technical and Vocational Training for the Deaf and Blind. We are looking forward tomorrow to play with Nyangoma, also a special school, and we are hoping for the best. These people, they are people who are able differently and they can really go far, especially when their talents are nurtured. So that's why as Sikri, our motto is skills for life, and we try as much as possible to help our special students to go far. So can you all... Kwa majina najiita Roslyn Sifuna, kutoka shule ya Kisiwa TTI. Tuko hapa hivi kwa ajili ya michezo, na tumeweza kucheza michezo ya netiball na soka. Tungeshukuru mwalimu wetu principal ambaye ni Dr. Godfrey Murunga kwa kutuwezesha kutupa nafasi hii kufika katika shule ya Eldoret National Polytechnic kwa ajili ya kucheza michezo yetu. Ningependa kushukuru serikali yetu na kati kwa kutupa fursa ya kufika national kama sisi wanafunzi wa special wa physical handicap. Tutaweza kusidi kutilia mkazo ili tuweze kuonyesha talenti zetu, kwa sababu disability is not inability. Ndio sasa tulikuwa tuna insist serikali pia itusikize na pia sisi watupe chance ya kuenda East Africa Games kukompiti na watu ambao wako huko, kwa sababu mara mingi huwa tunacheza lakini hatuna support ya kuenda nje huko. Na tena ya pili, nashukuru principal wetu Godfrey Murunga kwa kutusaidia na kutuweka kwa katika orodha ya kuenda michezo, at least watu wa disability pia wameonekana kwamba kuna talent.